Kama mnavyoona mazoezi yanaendelea, haya ni mazoezi ya mwisho na tupo katika uwanja ambao kesho tunatarajia kucheza dhidi ya Nkana. Wachezaji wote wako katika ari nzuri, hatuna majeruhi so far, na kocha amefanya mazoezi ya mwisho, na tayari washabiki wetu pamoja na kwamba walipata ajali ndogo hivi tunavyozungumza, wamekwenda kuchukuliwa na tayari kuingia katika mji wa kwetu kwa Kitwa. Tunaloomba kwa mashabiki nyumbani waendelee kutuombea kwa dua na sala zao. We are ready kwa ajili ya battle ya kesho. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutapata matokeo mazuri ili tuweze kufuzu kwenye group stages. Asanteni sana.